unaoneje masomo yako? Hata sijui nikwambieje. Mimi naona kuchanganyikiwa. Sasa wachanganyikiwa na nini? Haina haja kujua mimi. Mimi ya masomo yameisha. Naona hata nikitoka hapa natafuta mume anioe. Ah, Zubeda. Mateso ya muda yasikufanye kipofu kuona faraja milele. Nasema ili niseme nimesema. Nisingesema ungesema sikusema. Na nikisema utasema nimesema. Sasa nasema ili useme nimesema kwamba. Si wataka uache shule uolewe wewe. Wajua masebu ya unyendoa? Siri ya mtungi ajuaye ni kata. Akili kichwani mwako. Natafakari hayo. Haya kaolewe.